Box ilikuwa na watu watatu, wote wakimbia kwa barabara hii yetu main ya Moyale kuja pande hii. Na vile tumesema hizi pombe, hizi tembo ni 172.4 kilograms. Ambapo thamani yake ni shilling ya Kenya milioni moja na laki saba. Kwa hivyo unaona hii jamaa kama wangefaulu wangepata 1.72 million, lakini mambo yamedumbukia nyongo. Na tumesema ya kwamba wajamaa wako macho zaidi sasa. Hii kazi imetupatia motisha wakuwa na nguvu zaidi na ari zaidi na kasi mpya ya kufanya hii kazi kuhakikisha kwamba tunamaliza huu korofi, huu ujangili katika area hii. Gari ilikuwa inaelekea upande wetu kuja pande hii. Nimekuambia tumebana mpaka soko. Unajua zamani ilikuwa watu wanauza Moyale ikielekea Ethiopia, lakini hiyo soko tumeibana sasa. Ni kama ameona huku hakuna mafao mazuri ama returns nzuri. So wanajaribu binu mpya, lakini ndio tunasema tumekaba soko zote. Kwa hivyo tukikaba source na tukabe market, nafikiri hapa katikati hakuna kitu itatushinda.